samani nimechelewa kufika. Kwa muda wote mimi nimekaa bana kusubiri yana ulikuwa wapi? Hamna, nilikuwa nimebana. Umebana na nini? Kwa hiyo kubana kwako ndo kuna umuhimu sana kuliko mimi, si ndio? Hamna, nilikuwa na mambo ya kufanya afu nilibana sana. Kwa mimi nilielewai hapa sina akili. Yaani nimejitahidi kuwahi basi naomba basi hata nisamee basi. Nimejitahidi kuwahi kwa ajili ya. Kwa mimi naongea nao na chat. Kuna mtu alikuwa anamjibu. Kwa hiyo simu yako ina umuhimu sana kuliko mimi, si ndio? Ila si nimefika jamani, umeniita nimefika lakini. Bili, unanizalau. Sio zalau, sasa nisijibu mtu. Sikiliza, hiyo simu yako si ina umuhimu sana kuliko mimi? Mimi naondoka zangu. Mwacha bali za kipumbavu na. Asa upumbavu ndo nini? Una mwita Juma ni. Na wewe kuwapisa na nini? Kwa mimi hapa na chati naisha mpaka mwita Juma, si ndio? Mimi nimejua je kama ni Aisha. Kwa ndo mwita Juma hapa? Na mwita ndio, kila mtu afanye mambo yake. Upumbize na mambo yako. Kwa kila mtu afanye kwake. Sawa. Pigia magoti wewe unachekesha nini? Sasa nimpigia magoti na. Sasa nani kwa mimi nimpigia? Mimi piga zangu tu mama. Mazangu anataka kumnisamaha. Sasa. Oh, Juma uko na gani? Ah, Juma mshikaji tu. Ah, kwanza hamna Juma. Niko na kutania. Kwao ndo nitania kwa kutumia Juma. Na wewe uko unafanya nini kwenye simu? Mimi niko na chat na mtu ofisini nyumbani pale. Ah, huyu. Huyu. Ah, wewe una ushahidi gani na huyo Juma? Mimi nilikuwa nakutania tu. Kwa mimi nilikuwa mpenzi wako wewe. Sio mpenzi wangu, mimi nilikuwa nakutania tu. Sasa mimi nilivyokuona uko busy na hiyo simu yako basi na mimi ndo nikaanza kukutania kwenye simu. Lakini wewe unapenda sana kunitesa mimi kwa sababu unajua kama mimi nakupenda. Sio nataka ninywe sumu nijinyonge. Mimi nakupenda sana wewe hapo. Sema wewe unapenda sana kunitesa mimi kwa sababu unajua kama mimi nakupenda. Kwa hiyo una chat tu. Mimi muda wote nakaa na kuangalia yeye na subiri yeye nibembeleze. Nimejinunisha hapo mzangu uko busy. Basi inatosha. Mpaka au majirani wako akusikia. Ndio mimi naongea mpaka mtaa wote walolala waamke. Kwa sasa ndo menuna tena. Ndio nimenuna mpaka nibembeleze. Haya basi nisamehe. Sasa unisamehe. Staki mpaka unipigie magoti. Si nimekupigia magoti hapo umeniona? Niambie je, nipigie magoti mimi? Shapiga bwana. Mimi si yale magoti, nimekuwa ni magoti mimi nampigia gana. Si wewe nimekupigia. Sasa nataka unipigie sasa hivi. Ah, mimi sipigi magoti. Kwa nini unipigie au nipigi? Sipigi bwana mimi magoti. Kwa nini unipigie au nipigi? Basi. Na naye. Kwa nini naenda kwangu?
Sitaki. Hautaki? Tondoke bana. Sitaki bana. Sisiki. Oya. Nitakupasua sasa hivi. Nitakuletea ugaigai. Anyosha. Nyosha.